anaitwa Rigiji. Mnajua? Deputy President mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtu ya kusema ukweli. Ya huyu wako hapa, Rigiji, ongea na watu ya mlima. Asante sana watu ya mlima, hamjambo? Chamge. Yomune. Hapa ndio chini ya mlima Elgo. Hata mimi natoka kwa mlima Kenya. Na unajua mimi napenda kukaa chini ya mlima. Na nimefika hapa kwa mlima. Kwanza mimi nataka niseme asanti kwa kumchagua huyu rais wetu, mkipatia na mimi nikapata. Simu najua na matatizo mingi. Ile watu walikuwa wamenipangia kunipeleka kamiti prison. Kwa hivyo nyinyi mkipatia rais mkaniokoa, nataka niseme asante sana. Otherwise tumefika hapa tukiwa na rais kwa mambo ya maendeleo. Na nyinyi watu ya Mount Elgon ni wangwana. Nimetembea hapa tukiwa juu, nimeangalia mahindi, nimependezwa sana. Na mkanyangie hapo, na hivi karibuni tutaanza shughuli nyingine ya kuandikisha wakulima wale ambaye hawakuandikishwa ndio mpate mbolea. Tumekubaliana? Ya pili, wale ya kina mama na wazee wamefikisha miaka 70. Tumetuma machief, assistant chief, wazee ya nyumba 10 waandikishe hawa ndio wakuu wakipata marupurupu yao katika kila mwezi. Tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Na mimi nakubaliana na nyinyi. Hiyo mnamwambia rais amfanyie, lazima umfanyie, kwa sababu nyinyi shares yenu katika serikali yetu iko juu zaidi kuliko ile mmepata. Na mimi na confirm tumeangalia nyinyi, lakini bado tunataka tumuangalie iabatane na ile support mliopatia rais yetu. Sio ni sawa sawa? Kwa hivyo rais akitengeneza hii barabara hakuna makosa. Hii ni haki yenu kutengenezewa hii barabara. Si ni haki yenu? Kwa sababu nyinyi ni watu werevu, mlijipanga vizuri, mukaweka kura vile natakikana. Kwa hivyo wakati ya nyinyi kuvuna ni wakati hii. Siko namna hiyo? Si ukipanda mahindi lazima uvune? Kama hujapanda utavuna kweli? Si nyinyi mlipanda mahindi, mukaweka bolea, mukanyunyizia maji? Hii ni wakati yenu ya kuvuna kwa serikali ya William Ruto. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi unajua napenda kuishi kwa mlima. Msinitafutie pahali hapa Nijenge. Iko? Mtanitafutia? Kwa sababu mimi unajua nilizaliwa kwa mlima. Sasa nikiwa pale Kakamega silali vizuri. Sasa mnyinyi mnitafutie shamba hapa. Niko na pesa kidogo ninunue. Niweke kaboma hapo. Tukuje tukae na nyinyi katika area hii chini ya mlima. Chama yenu ni gani? Harambe! Harambe! Tujenge chama yetu. Hii chama yetu ni ya kitaifa. Na hatutaki mambo ya kubadilisha vyama baada ya uchaguzi. Tunataka kuunda chama iko na nguvu. Na mimi nashukuru nyinyi kwa kumchagua huyu Kapondi kama mjumbe wenu, ambaye ni mjumbe anaonekana anaelewa anaenda wapi. Si anaendelea vizuri? Si anaendelea vizuri? Kwa hivyo mungetaka kusikia ma DVD Prime Minister wetu. Mnamjua? Haya, ndio huyo, mpigie makofi.